kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi amekuwa, aliahidi sasa natimiza. Mkarimu na mpole, wenye huruma, Mungu katupatia. Tetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Magufuli jembe, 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 jembe. Raisi wetu jembe, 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 jembe. Makubaba jembe, jembe, jembe. Kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, hapa kazi tu. Kiongozi wote, hapa kazi tu. Na tuchape kazi, hapa kazi tu. Wananchi wote, hapa kazi tu. Mgeni rasmi, katibu wetu wa itikadi na uenezi taifa, mahali hapa ulipo panaitwa kata ya Mbureni. Na kazi kubwa tunayoifanya hapa ni kuja kukagua eneo hili jipya ambalo tulipata almost like 13 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata hii ya Mbureni. Awali kabla ya hapa kata hii ilikuwa na share shule ya sekondari pamoja na kata nyingine ya Nkwandua. Lakini kwa ufadhili ambao tumepata kutoka eneo hili, basi limepatikana eneo hili ambalo watajenga shule ya sekondari na vitu vingine katika utaratibu mzima, maanake eneo lenyewe ni heka 13. Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha diwani wetu atusomee taarifa hii, maanake ni pamoja na juhudi zake zimefanyika kupata eneo hili. Then baada ya kukabidhi, mambo yaendelee vizuri sana. Asante na shukuru sana Mheshimiwa Katibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Assalamu alaykum. Amen. Mheshimiwa, ninashukuru sana kwa msafara huu, tumefika salama katika eneo hili. Hili eneo tulilosimama ni eneo ambalo linaweka 13 kama tulivyosikia mheshimiwa. Kata ya Mbureni ni kata mpya iliyozaliwa kutoka katika kata ya Nkwarua. Kata ya Mbureni na vijiji viwili navyo ni ya Mbureni yenyewe pamoja na kijiji cha Shangarai. Ina vitongoji sita, vitatu wa Mbureni na vitatu Shangarai. Kata hii ina wakazi zaidi ya 10,000 ambao wengi wao wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji pamoja na mvua za msimu. Wengine wao wamepata ajira katika makampuni ya maua na hoteli za kitalii zinazozunguka kata ya Mbureni. Tuna shule mbili za msingi za serikali ambazo ni Mbureni na Moivara. Tuna shule tatu za binafsi ambazo ni Aradali, Davis na Sayuni English Medium. Tuna shule moja ya sekondari binafsi ambayo ni Lonange Sekondari. Mafanikio, kata yetu ina mradi wa maji ya Amsha ambao uko chini ya bodi iliyochaguliwa na wananchi. Mradi huo ulijengwa na serikali, uligharimu zaidi ya milioni 300. Ni msaada mkubwa kwa kata yetu pamoja na miradi mingine ambayo iliibuliwa na wananchi wenyewe, ambayo inafanya kata yetu kuwa na maji salama ya kutosha. Mheshimiwa, tuna zahanati katika kijiji cha Mbureni ambayo imefanywa kwa nguvu za wananchi wakishirikiana na taasisi ya Mamata. Imekamilika na inasaidia kata nzima. Changamoto, kata za Mbureni kutokuwa na sekondari ya kata ambayo inapelekea watoto wetu kutembea mwendo muda mrefu, umekadiriwa kama kilomita 9 upande mmoja kwenda na kurudi kilomita 18 kutoka katika mipaka yetu ya kata. Ofisi za serikali ya kata na vijiji tumekuwa tukipangisha, hivyo kupata ada kubwa kwa wataalamu wetu kubarana katika ofisi tunazokodisha, kwani hazikidhi mahitaji halisi ya ofisi. Viwanja vya michezo, hatukuwa na viwanja vya michezo kwa ajili ya vijana pamoja na watu wa kata hii ya Mbureni. Wakati wa marudio ya uchaguzi mdogo wa madiwani wa mwaka 2017 25 mwezi wa 11, siku ya mwisho wa kampeni, tulipata ahadi kutoka kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na serikali ya awamu ya tano kuhusu maeneo ya huduma. Baada ya uchaguzi kufanyika, Chama cha Mapinduzi kiliibuka kuwa na ushindi mkubwa wa kumpata diwani wa kata hii ya Mbureni, ndugu Jaffe Joseph Jackson, ambaye ndiye ninayesoma taarifa hii.
Baada ya hapo nilianza kufuatilia ahadi iliyoahidiwa katika kampeni yetu ya mwisho kwa mwekezaji wa Machumba Estate. Ahadi imetekelezwa, eneo tumepata la kutosha mheshimiwa kutekeleza yote yaliyokusudiwa kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Kwa sasa eneo linasafishwa mheshimiwa, kama mlivyoona tumeanza na kiwanja cha mpira. Hapa tumesimama katika eneo la kiwanja cha mpira mheshimiwa, ambapo kuna greda pale linaendelea na kazi. Leo ni siku ya tano. Kwa sasa eneo linalosafishwa ni la mpira na tunasafisha na eneo la sekondari mkono wa kushoto. Hapa kuna njia inayogawanya kati ya eneo la sekondari yalipopaki magari pamoja na eneo letu la mpira upande wa mkono wa kuume nilikosimama. Pongezi. Tunapongeza Chama cha Mapinduzi kwa ahadi iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano kupitia tamko la waziri wa ardhi, nyumba na makazi mheshimiwa William Lukuvi. Tunapongeza na kumshukuru mwekezaji Hans Tost ambaye ndiye mmiliki wa eneo hili hapa la Machumba kwa kutupa eneo la ekari 13, lakini pia ametusaidia hilo greda hapo. Sisi kazi yetu ni kuweka mafuta na kufanya usafi wa eneo hili. Kwa siku tunatumia karibu shilingi 200,000 ili kuendelea kusafisha koleni kwa vumbi, lakini tunaenda vizuri mheshimiwa. Eneo na wapongeza viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya na kata kwa ushirikiano wanaofanya kati yetu sisi na kata hii. Nawapongeza sana wataalamu wa kata yangu pamoja na halmashauri ya Meru kwa ushirikiano wao. Pia tunawapongeza wananchi wa kata ya Mbureni kwa ushirikiano wao walioonyesha 99% ya kuwa na imani na chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ombi, tunaomba kuwezeshwa kujenga sekondari mpya ya kata ya Mbureni pamoja na kituo cha afya. Kutokana na juhudi kubwa za awamu ya tano, tunaomba shule yetu ipewe jina la JPM Secondary School. Hilo ni ombi mheshimiwa, kama itawezekana, maana hatuwezi kukufanya mpaka tutakapokuwa tumealeta maombi yetu mbele yako mheshimiwa. Nashukuru sana, shukrani. Shukrani zetu zikuendee mheshimiwa mwenezi taifa ndugu Humphrey Polepole kwa ujio wako katika pamoja na wote ulioambatana nao. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba kuwasilisha. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa kata ya Mbureni wamekuandalia zawadi kidogo kabla hujazungumza nao. Naomba wakukabidhi kama ilivyo ada. Huu ni ukarimu watu wa Mbureni, nadhani watakuwa na neno la kusema. Wanakukabidhi. Mungu yupo hapa kazi. Mungu yupo hapa kazi tu. Baba huyo. Basi zawadi ya pili walionayo wanasema wanakuomba umpelekee mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na nadhani nembo ni ile ile. Mungu bariki nchi yetu. Asante. Baba. CCM safi. CCM oye. Aendelee oye. Rais Magufuli oye. Diwani wetu oye. Ndugu wananchi, ndugu wana CCM, uongozi wa chama, niko hapa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. CCM oye! Niko hapa
hapa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niko hapa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM. CCM safi! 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 Asante, niko hapa na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa kwa ujumla wenu. Pole pole safi! Safi! Chama cha Mapinduzi! Safi! Lakini pia mwenyekiti wa wilaya ameambatana pia na kamati yake ya siasa ya wilaya. Unao hapa. Asante sana. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, ndugu wananchi ambao mmekuja kutulaki katika eneo hili ambalo jambo kubwa la kimaendeleo linafanyika katika kata hii ya Mbureni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Alaykum salam. Kwa haraka haraka, la kwanza niseme, unapoona jamii ya watu inayojituma na kujisukuma yenyewe kuleta maendeleo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Amen. Lakini katika hilo hilo diwani huyu, katika hilo hilo diwani huyu, mimi nikimtizama napata fikra njema sana. Huyu ni mtu wa kujitoa, ni mtu anajisukuma, si mtu wa kusukumwa. Niliwahi kuzungumza naye, akachukua jitihada zake mwenyewe akaja mpaka Dodoma, hakuniuliza hata hela ya mafuta. Huyu diwani wenu, makofi. Leo hii anapokuwa CCM anachapa kazi sambamba na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mimi napata faraja. Sasa hapa ipo kazi ambayo nasema ikamilike. Pamoja na mimi pia nimekuja hapa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwakilishi wa rais na serikali, kamisa wa chama, mkuu wetu wa wilaya ndugu Muro. Mbureni oye! Oye! Mimi nafikiri ndugu mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama wilaya na mkoa, viongozi wa CCM na ndugu mwakilishi diwani, tukubaliane ili tulibebe pamoja. Moja, tulibebe kama halmashauri. Utapata wapi mtu kajitoa eka 13 mjenge sekondari? Unapata wapi? Mipira sehemu nyingi wanahangaika wanatafuta maeneo. Hapa mnayo. Tena utapata wapi? Amewapatia na greda hilo lisafishe eneo hili. Hapo kuna uwanja wa mpira, watoto watimue mbio hapo kufanya mazoezi, michezo na sekondari tunaweka upande huu. Mimi naomba mnipelekee shukrani zangu nyingi sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya chama chenye serikali, na kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, asanteni sana. Mimi ninachofanya, nimesema halmashauri. Halmashauri mpo hapa, mkuu wa wilaya iko hapa, kiongozi wa serikali, mkurugenzi. Mkurugenzi karibu karibu hapa bwana. Mambo ya kimaendeleo mazito yanafanyika mahali hapa. Mkurugenzi iko hapa. Mkurugenzi oye! Oye! Sasa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mwakilishi wa serikali iko hapa. Ili jambo mmenileta hapa kwa sababu ni jambo jema. Mmenileta hapa kwa sababu ni jambo jema. Nenda ukaweke utaratibu. Kaweke utaratibu, anza kutenga, hapa ianze shule. Mtapotenga, mimi nitasema na mama Profesa Joyce Ndalichako afike hapa kuhakikisha shule. Na mama Ndalichako ni mtu mwaminifu sana na mchapa kazi. Niliwahi kwenda kule kusini, nikasema mama Ndalichako afike asifike? Afike asifike? Sasa na mimi nawauliza, mnataka mama Ndalichako afike asifike? Afike! Wananchi oye! Oye! Maendeleo oye! Oye! Sasa kama hatafika yeye, nitamuelekeza naibu wake ambaye najua nitaonana naye tarehe 19 nikiwa hapa hapa Arusha, na yeye afanye ziara hapa Arusha, aje kwenye eneo hili kama naibu waziri wa elimu. Baada ya kusema hayo, ipo kazi inaendelea hapa. Nikatafakari sana, nikasema kwa sababu na diwani mzuri sana, mwenyekiti wa CCM kata ya Mbureni, kwa poleni sana. Asante baba. Mungu akawatie nguvu na roho ya marehemu ailaze mahali pema.
Asante. Haya, mwenyekiti wa vijana kata ya Mreni yuko hapo. Huyo hapo. Mwenyekiti wa vijana. Katibu wa vijana. Katibu. Safi kabisa. Mna mitaa mingapi kata ya Mreni? Vitongoji ngapi? Sita. Vijiji viwili tu. Kwa vitongoji sita. Tutaifanya kwa vitongoji, tutaifanya kwa vitongoji sita. Ili hapa tuanze kuonyesha kazi inafanyika. Nataka mfanye ligi ya diwani wa CCM. Oh, matawi yako mangapi? Sita. Matawi sita. Matawi ni mawili. Nataka mji muweke iwe ya vitongoji. Kachukue vijana wa vitongoji wanatengeneza timu ya vitongoji. Vitongoji wanatimua mbio mahala hapa, wanatimua mbio ligi ya diwani wa CCM. Umenielewa? Diwani wa CCM. Ndio. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Mbeni! Nataka ligi ya diwani muanze kuikimbiza hapa. Na mimi nawapatieni siku ya finali mtavaa jezi hizi. Sasa naomba nimkabidhi wewe kijana. Mwenyekiti na katibu. Hii itakuwa ligi ya diwani. Mwenyelewa tena wala msaji. Jaffet. Ligi ya diwani Jaffet. Mwenyelewa vizuri. Timueni mbio hapa vizuri kabisa kwenye uwanja au unajua hujakaa vizuri lakini tutajua unatakiwa ukae vizuri. Umeelewa vizuri? Yeah. Kuna kwenye kila vitongoji siku ya finali timu mbili kama Yanga na Simba wenyewe wanajua ndio mtatundika vitu hivi. Nimevitoa Uchina, nimepanda ndege, panda gari nzuri ya mwenezi. Nimefanyika. Lakini nikasema hatuwezi hawa wanajitolea wenyewe hapa saa hizi hilo greda hilo linatumia 200,000 kila siku sawazisha. Bado tusipige harambee ndogo hapa tuwaunge mkono jamani. Amina. Basi tuanze. Toa ndugu, toa ndugu. Tulitona wewe. CCM inakuona mpaka mfukoni mwako. Toa ndugu, toa ndugu. Tulitona wewe. CCM inakuona mpaka mfukoni mwako. Baka yoni toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe CCM inakuona. Baka mfukoni mwako wewe, kumbuka jinsi wewe ulivyo wewe. CCM inakuona. Baka kwenye mfuko wako, toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe CCM inakuona. Maendeleo tunayotaka CCM, changia maendeleo maana haya na chama. Toa ndugu, toa ndugu. Licho nacho wewe CCM inakuona. Mpaka mfukoni mwako, toa ndugu. Hata kama una 1,000 una shilingi 2,500 CCM inakuona. Mpaka mfukoni mwako, kumbuka jinsi wewe saidia. Maji yamepatikana, hebu changia maendeleo. Toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe sisi minakuona. Mpaka mfukoni mwako, toa ndugu, toa ndugu. Ulicho nacho wewe sisi minakuona. Mpaka moyoni mwako. Biga makofi, biga makofi. Sana baada ya kuwa mmejaza kofia ya diwani hapa, na mimi ninawaongezea shilingi 200,000 ndani. Magufuli oye! Oye! Jamani, mimi niwashukuru kwa kujitoa kwenu kwa hii harambee ndogo. Hii inaitwa harambee ya mwanzo. Mkuu wa wilaya atakuja kupiga harambee nyingine hapa. Oho. Sasa wakati mkuu wa wilaya atakapokuja itakuwa harambee kubwa zaidi, nitaomba mjipange zaidi. Ndiyo. Napenda muoneshe ninyi moyo wa kuanza. Na mimi nimewaunga mkono. Mkianza halmashauri italazimika kuwaunga mkono.
ninyi mkianza halmashauri kuunga mkono na mimi mtanipa moyo wa kujiamini kuwaelekeza mawaziri wa elimu wafike hapa watie neno pesa ya kujenga sekondari ipatikane. Rais Magufuli anawapenda sana, ameruhusu watoto wenu wasome bila malipo shule ya msingi mpaka kidato cha 4. Amen. Tunapenda ndoto ya watoto wa eneo hili itimie kwa shule hii kuwepo. Nawaacha na mambo mawili. Harambee inayofuata, lakini na ligi ya diwani Jafe. Siku mnazindua, siku ya finali, siku ya finali. Nataka mwambie mwenyekiti wa wilaya aje hapa. Aje na kamati ya siasa, mnaweza kualika mjumbe wa kamati ya siasa huko. Mwenyekiti wa vijana naye akaja kwa siku ya finali. Mwenyekiti wa vijana akaja hapa. Hao ujue ni watu wazito. Umeona mwenyekiti wetu wa chama ni mkubwa na pia ni mkubwa kwa mambo mengi ikiwemo mambo ya mpunga. Unielewa? Hata huyu mwenyekiti wa wilaya mambo yake mazuri. Siku hiyo nataka mimi nimewapatia jezi hapa seti mbili, wao watuweza waje watakaoshinda, wale watakaoshinda. Nataka nyinyi vijana mkahamasishe hiyo michezo, mkahamasishe kwa kila kitongoji, na kwa ligi hiyo wanachama wa CCM wataongezeka maradufu. Ndio pamoja. Basi baada ya kusema haya, naomba sasa nimkabidhi mwenyekiti wetu wa wilaya shilingi 528,000. Mkabidhi mkuu wa wilaya, kisha mkuu wa wilaya yeye anajua atamkabidhi nani, pesa hizi zikatumike kwa kadri zilivyotakiwa kusaidia kuliandaa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Karibu sana. Sisema ye. Oye. Acha niongee neno moja kwa kweli. Mfalme si mfalme? Mfalme ni mfalme. Yeye ndiye mwenyeji. Apone. Tangu asubuhi hivi natafuta 200,000 sio. Lakini mheshimiwa Afre Polepole amekuja hapa. Ametamka tu nusu milioni tayari. Mheshimiwa, nikupe mkono kwa kukupongeza na kukuambia asante. Tunaomba Mungu uje tena. Asante sana. Na mimi nichukue nafasi hii kumkabidhi kamisaa wetu mkuu wa wilaya ambaye ni msimamizi wa masuala yetu yote, kwamba hata hii hela ikitumika ikajua kwa hata 1,000. Yeye ana mchezo huyu mtu. Nafikiri mnamfahamu. Mheshimiwa Jende. Ni kukabidhi haya mafuta tuliyopewa na mheshimiwa Polepole. Karibu sana. Amboreni ole! Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru sana. Ardhi uliokanyaga hapa, mimi nimekanyaga mara mbili. Na mara ya mwisho tulifanya mkutano hapa wa kutatua kero na changamoto. Lakini mkutano wetu ule tukawekeana azimio la kufanya harambee kubwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule yetu ya sekondari. Na mimi nikawahakikishia siku ile ya harambee ndio siku ambayo na mimi nitakuja na mkurugenzi na tutachimba msingi na kuweka jiwe letu la msingi la ujenzi. Kwa hiyo ujio wako hapa unadhihirisha sisi huku kwenye wilaya kazi mliotutuma ya kutatua kero za wananchi, ya kutoka maofisini, ya kuzunguka na kuhakikisha tunatekeleza ilani. Na hapa Amboreni ulipokanyaga, sisi tumefika, tumesikiliza kero, tumetatua kero na tumetekeleza ilani ya chama kwa kuhakikisha tunapata eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya sekondari. Na nikuhakikishie, kwa kuwa umesema utakuja hapa mwezi wa 3. Kabla ya kuja wewe mwezi wa 3, mimi nitakuwa nimeshamaliza harambee yangu na nimeshamaliza kuweka msingi wa ujenzi wa shule yetu ya sekondari. Sasa hizi naomba nimkabidhi diwani. Namkabidhi diwani kwa kuwa mnajua diwani hana njaa. Kama kianzio chetu cha kwanza. Kwa tutakapoingia kwenye harambee yetu, tunaingia na 528,000 za mchango wa mheshimiwa Humphrey Polepole. Naomba nikukabidhi tayari kwa harambee yetu. Pole pole.